Kila mwanadamu hupenda kujitegemea. Kujitegemea huku kutokana na kufanya kazi kwa mikono yetu. Ili tupate nguvu ya kufanya kazi tunahitaji afya bora. Afya si afya bila mazoezi. Manake mwili wa binadamu unahitaji kutunzwa kila siku na kila wiki. Mringa powder inakuletea suluhisho kamili. Shida zinazotokana na maumivu katika viungo mbalimbali vya mwili. Wapo una ugonjwa wa saratani, mringa powder inatibu. Wapo una ugonjwa wa kisukari, mringa powder inatibu. Wapo una ugonjwa wa malaria, typhoid na shinikizo la damu, pia inatibu. Mringa powder inasaidia mwili kupata vitamin A, vitamin C na vitamin E. Ili kupata maelezo zaidi, tembelee Mixer Farm, eneo la Nyamasaria, kaunti ya Kisumu, au tupigie simu kupitia nambari 0715873505. Mringa powder, dawa mujarabu.